Muuza, Maiti, Muuza, Maiti. Oh, Muuza, Maiti, Muuza, Maiti. Muuza, Maiti. Hapa nilipo unavyoniona hata nigombea ubunge. Unafikiri nani atanisaidia na mganga kamevunda amefariki? Ikiwa wewe unafikiria uendelee kugombea ubunge, mimi nimekata tamaa. Hata huo diwani siuhitaji tena. Ninachokifikiria mimi hapa ni kumhitaji mke wangu. Nimpate mke wangu tu. Uongozi basi siuhitaji. Naomba unisaidie. Kwa kuwa wewe ndio mwenyeji wangu. Kama kuna mtu ambaye anaweza kunisaidia katika hili, nipeleke kwa mganga yoyote mimi, mradi nipate msaada nipate mke wangu. Mimi sina msaada mwingine wa kukusaidia juu ya hiyo. Mwanaume ananiweka katika sitofahamu. Yeye mwenyewe ndio alituagiza pipa. Sasa hivi anageuka anasema halihitaji tena. Na hili pipa lilikuwa liko nje. Kwa nini aliliingiza ndani? Alafu hata maji halina. Kila kukicha fadhari ya jana. Na huu mlango leo uko wazi. Inamaanisha hajatoka muda mrefu mundani. Sisi natukataza tusiingie. Lakini yeye ameingia. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Lau, nini shida? Mbona hafla mimi naona sielewi? Yo binti, unafanya nini? Lau alidondoka njiani. Nakuomba nyanyuka ondoka. Nyanyuka ondoka. Ushashuhudia kile ulichotaka kukiona. Sasa basi, hii ibaki kuwa siri yako. Ukileta mdomo mdomo, kitakuja kukukuta kama kilichomkuta mwenzako. Toka, nenda. Shemegi, ni shida shemegi yangu lakini. Yesu, Yesu, Yesu wangu. Shemegi.
Shimigi. Sasa yule nani? Yule ndo babake au? Na kama babake, mbona amefunga kamba vile? Na babake alisema kwamba amelala kitandani hajiwezi. Sasa mbona yule anaunguruma na yupo chini? Hapa kuna kitu. Au ana matatizo anataka msaada wangu yule? Ngoja nione. Shimigi! Vipi hapo? Ina maana brother, unatukataza kuingia humu ndani kila siku. Unasema kwamba kuna urithi umeachiwa. Je, huo ndio urithi uliko unasema? Ndio. Wapaga, mwanangu maji tushavulia nguo, tunabudi kuyaoga. Sawa bwana. Mimi nafikiri tuingie huko front. Twende tukaoneshe ujasiri wetu, ushujaa wetu mwanangu. Tumokoe mzee, eh mjomba. Wewe na kuchelewa, sawa. Na mimi kuhusu michezo ya kuuza roho, kitambo tu unajua nishauza roho sana mwenyewe unajua mwanangu. Kwa hiyo hapa lazima tufanye juu chini tukaokoe ndugu zetu, unajua. Yaani ukamokoe fadhako, mimi nikaokoe maiti sister yangu ili nilete mtani je kuzikwa. Yaani kama unavyojua vita ni vita mura. Vita ni vita mula. Eh. Imeisha hiyo baba. Ngoja nikupe zaga ile hapo. Shika ile hapo. Diwani, unaondoka hapa unasema ndani ya siku mbili itakuwa haupo. Sasa mimi unaniachaje? Eh, nitapata utatuzi gani juu ya mke wangu kama itakuwa wewe ndo mwenyeji wangu afu ndani ya siku mbili ni peke yangu? Mimi nimekuonyesha njia ya kwenda tu. Ya kurudi utajua mwenyewe. Wakati unampeleka mkeo kwa hujanishirikisha. Sasa hivi limekuemea, unanikumbuka mimi. Mimi sina msaada. Acha niangaike na mambo yangu. Utajua mwenyewe pa kuhangaika. Napaswa kuvaa ujasiri. Siwezi kukubali kurudi nyumbani pasi na mke wangu. Natoka mwenye na mguu wangu ndakufikia. Thank you.
ulikuwa umelala kipenzi? Nilikuwa nimejipumzisha kidogo. Pole pole, lakini kama una ujauzito useme. Na wakati huo ukisema una ujauzito pia uwe na majibu mawili. Wa kwangu au Saxena, kwa sababu Saxena naye umesema aliruka debe. Kwa hiyo nataka nijue pia kama uko na ujauzito. Lakini tuombe Mungu usipate ujauzito sasa hivi mpaka ipite miezi mitatu kidogo nijipe imani. Sema itakuwa ya kwangu kwa sababu Saxena hayupo na kama ali zamani. Japokuwa inaniuma na ana adhabu yake. Kipenzi changu, mahabuba, nyongo mkali ya haini. Nataka nikuulize swali kidogo. Hivi umefanana na babako eh? Au umefanana na nani? Au babako ipoje? Mimi naomba ni msaada wenu. Ninachokitaji mimi ni mke wangu. Nimefanya kama vile yule mganga kamevunda alivyotaka. Lakini bado mkaja kuchukua kile kitu chenu. Basi nipatieni mke wangu. Wewe ni nani? Mimi naitwa Chendu. Nimekuja kwenye ima yenu kwa ajili ya kutafuta uongozi. Mimi nilitaka kugombea udiwani. Lakini huku kuna mwenyeji wangu ambaye ndio diwani wa hii kata. Alinishawishi niingie kwenye kugombea hilo. Na anaweza kufanikiwa, kanipeleka kwa mganga kamevunda. Baba yangu ni handsome boy. Alishawahi kugombeaga umisi handsome pale Tabata Lilini. Alifanikiwa akaja kuwa miss handsome. Yaani ni mtu mwenye muonekano mzuri. Alikuwepo Medi PhD kapiga chini. Walikuwepo wanamuita Lichimavoko kapigwa chini. Alikuwepo huyu mwingine anamuita Kilingo kapigwa chini, wote walikuwa gani mindset kipindicho. Lakini baba yangu kashikana pamoja. Baba yangu mimi ana mvi nyingi tu, alafu ana video fulani vina mvi mvi. Lakini ukiangalia sura yake kama yangu, cha mviringo. Ndio maana mama yangu kipindi cha ujana wake hajapindua. Walikutana wapi unajua hiyo? Kigogo, Kigoruanga. Akaweza kumpa ujauzito, mwisho wa siku mimi ndio ile nikazaliwa. Naitwa Cheese Mento wa mapenzi. Sasa nataka tuende ndani kwa sababu sasa hivi tuna uhuru muda wote. Hamsha popo. Twende ndani ukanitumbue kijipu uchungu kama nilivyokuambia hapo kwenye kiuno hapo. Kuna kijipu uchungu dogo dogo kitumbue. Sawa. Eh? Wanasema kama msemo wao ukikubali kuolewa nini nakaji wa kamba? Usiongee. Sawa, haya njoo. Babake ana mvi na ndio sina mvi. Mbona yule ana? Sasa yule ni nani? Kuna uwezekano kwa mkubwa kumsaidia yule baba. Nilimtongoza WhatsApp akakubali WhatsApp. Nilimtongoza TikTok akakubali TikTok. Nilimtongoza WhatsApp akakubali WhatsApp. Nilimtongoza TikTok akakubali TikTok. Nilimuuliza wora akanijibu wora. Nilimuuliza una bwana akanijibu na bwana. Kwa data basi umema
usiku wa uhuru baba. Chumvinyingi kuna faida. Faida eh. Twende wanangu wa Muuza, mseme. Hapo. Majumba music baba. Piga minanda kidogo baba.